Hello guys, karibu katika channel yangu ya YouTube na leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kutumia oven. Kitu cha kwanza kabla hujatumia oven, angalia instruction manual. Oven yoyote itakuja na instruction manual yake. Kwa hiyo soma maelekezo, hiki kitabu kinakuelekeza jinsi ya kuitumia oven yako ama kifaa chako. Oven yetu ni kampuni ya PMC na ni oven ambayo ni ya lita 100. Pia ni oven ambayo inatumia umeme. Tunaanza kuifungua oven yetu ili tuweze kuijua vizuri. Tukianza kuona hiyo tray ya juu ambayo hii ya juu ambayo nimeishika ina hii ni kwa ajili ya kusaidia kubebea vitu ambavyo una bake, labda umeweka tins zako pale una bake. Na kuna hii tray ya chini, hii ni kwa ajili unawekea labda cupcakes, una bake cupcakes au pizza au biskuti ama mkate. Ni hii tray ya chini unatumia. Kuna hii tray ya chini ambayo inasaidia kubeba vitu vyovyote vinavyodondoka, labda majimaji au chochote kinachodondoka wakati wa kutumia oven, na inafanya oven iwe safi. Kuna hizi bomba ambazo ziko chini na nyingine ziko kwa juu. Hizi ndo bomba ambazo zinatoa moto katika oven yetu. Pia tuna hiki kifaa ambacho kinatumia kwa kutolea tray. Ni kifaa kizuri ambacho utatumia kutolea tray, kwa sababu tray inakuwa ukishabeki au kutumia tray au kutumia oven inakuwa ya moto. Kwa hiyo kifaa kinakusaidia ili usiweze kuungua. Hiki kifaa kinatumika kuchomea nyama. Kuna hii bulb ambayo inatumika kutoa mwanga wakati wa kutumia oven. Tukianza na hizi switch ya kwanza ambayo ipo juu ni hiyo switch ya kuu kwa ajili ya kuchomea nyama au kuchomea chochote. Kwa hiyo hapo nimeweka on na kuna kitaa chake chekundu cha hapo chini, ikiwa on kule ndio kitawaka wakati wa kuchoma nyama. Kuna hii switch nyingine ambayo inasaidia kuset nyuzi joto. Nyuzi joto yetu inaanzia 100 mpaka 250. Waga mimi napenda kuset 180 kwa ajili ya kuoka keki. Tukiangalia hapa tuna switch nyingine ambayo iko off kwa ajili ya control moto. Hapo tunaona iko off. Alafu tuna ukitaka moto wa juu utaweka hapo, ni kwa ajili ya moto wa juu. Na ukitaka moto wa chini peke yake utaweka hapo, ni kwa ajili ya moto wa chini, sana sana kwenye kuoka keki inapendeza. Na pia ukitaka moto wa kutoka juu na chini utaweka hapo. Kuna hii switch ya mwisho kabisa ambayo ipo chini, ni ya kwa ajili ya muda. Ina muda kuanzia dakika 0 mpaka 60. Kwa hiyo itategemea wewe utataka muda gani kwenye kutumia hii oven. Ni sehemu ya kusetia muda. Cha mwisho tunaenda kuangalia hii ni handle. Hii inatumika kwenye kufungua au kufunga oven. Inasaidia sana na haishiki moto, kwa hiyo unaweza kuifungua muda wote. Na hapa tumefikia mwisho wa video yetu, na asante sana kwa kutumia muda wako kuangalia video yetu jinsi ya kutumia oven. Na imani umejifunza vitu vingi na vizuri. Naomba tu niwakumbushe usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Bye.